Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakometana on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa kwanza kuzipata. Enjoy. Naitwa Fatuma. Nilikuwa naomba radhi kwa kilichotokea mitandao, ni kwamba nimemdhalilisha mzee ambaye jikani kiwadiwasa kwenye mitandao, lakini sikutegemea kama kitakuwa kitaenda vile. Nilienda pale kama kwa kuomba msaada, nisaidie kwa sababu miaka mingi na mtafuta huyu, lakini kilichotokea mimi mwenyewe nafsi yangu inaniuma na sikutegemea kama itakuwa vile. Sina amani na kwenye mitaani, kwenye familia yangu najuta, na najua huyo mzee nitakuwa nimemkosa kiasi fulani, sababu yeye ana familia yake, ana watoto wake, sijajua wamelipokea vipi. Pia hiyo inaniuma, na mzee kama yule kumweka kwenye mitandao leo, nimekuwa naomba aniwie radhi, anisamee kwa kilichotokea. Mimi pia nimeumia sana, nimemdhalilisha kwenye mitandao, hiyo naomba radhi. Mambo yametumika kisiasa, maana imekuwa kama siasa, nashambuliwa na maneno. Sina amani na maisha yangu na familia yangu, naishi kwa kubahatisha tu kama imetokea hilo swala, yani sina amani. Namuomba sana mzee Lwasa nisamee. Na yeye najua ni mcha Mungu, najua atanisamehe. Naitwa Fatuma. Nilikuwa naomba radhi kwa kilichotokea mitandao, ni kwamba nimemdhalilisha mzee ambaye jikani kiwadiwasa kwenye mitandao, lakini sikutegemea kama kitakuwa kitaenda vile. Nilienda pale kama kwa kuomba msaada, nisaidie kwa sababu miaka mingi na mtafuta huyu, lakini kilichotokea mimi mwenyewe nafsi yangu inaniuma na sikutegemea kama itakuwa vile. Sina amani na kwenye mitaani, kwenye familia yangu najuta, na najua huyo mzee nitakuwa nimemkosa kiasi fulani, sababu yeye ana familia yake, ana watoto wake, sijajua wamelipokea vipi. Pia hiyo inaniuma, na mzee kama yule kumweka kwenye mitandao leo, nimekuwa naomba aniwie radhi, anisamee kwa kilichotokea. Mimi pia nimeumia sana, nimemdhalilisha kwenye mitandao, hiyo naomba radhi. Mambo yametumika kisiasa, maana imekuwa kama siasa, nashambuliwa na maneno. Sina amani na maisha yangu na familia yangu, naishi kwa kubahatisha tu kama imetokea hilo swala, yani sina amani. Namuomba sana mzee Lwasa nisamee. Na yeye najua ni mcha Mungu, najua atanisamehe. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakometana on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa kwanza kuzipata. Enjoy.